Nguzo yenye nondo 28. Hii ndio starter column yake ambayo itazama pamoja na kitako chake katika base ambayo tumeiandaa kama unavyoiona pale. Hii ndio nguzo yetu. Arrangement ya hizi nondo ni arrangement ambayo imetokana na hesabu za structural design, na ni hesabu ambayo inasaidia nguzo kuwa na nguvu nyingi katikati at the center kuliko pembeni. Na ndio maana unaona nguzo 12 zote zimeingia katikati, na nguzo 12 zilizobaki zimegawana 6 kulia, 6 kushoto. Hiyo ni kutengeneza nguzo yenye nguvu katikati, na ni kutokana na matumizi ya hizi nguzo. Hapo chini ndio starter base ambazo zimewekwa. Hizo ndo zitakuwa, kwa Kiswahili sahihi inaitwa kitako cha hizi nguzo. Hizi nguzo ni kubwa kidogo, zina upana wa futi 2 ni square, lakini pia zinazama ndani kwa mita 2.5. Kabla ya kufanya yote tuliweka blinding nzuri kabisa, ndio tukaweka vitako. Baadaye tutazishusha hizi nguzo hapo na tutaziseti kulingana na vipimo vya architect. Kwa hiyo hapa tunaanza kuseti kulingana na vipimo vya architect. Tunahakikisha kwamba nguzo imekaa katika position ambayo ni aesthetic, lakini pia ni structurally functional. Yaani nguzo hiyo inaweza kujibeba na kufanya kazi yake, lakini pia ipendeze. Hapa niko nafanya final confirmation ya vipimo, na nilipojizirisha niliwaruhusu sasa mafundi waendelee kuiweka sawa, na hatimaye tutaweka zege kwa ajili ya hizo base, na pia tutaanza kuiandaa sasa hiyo nguzo for final preparation ya formwork. Endelea kututazama. Karibu Swahili.